Yeah, what's up wapenzi watazamaji wa Nicko TV ni Bendry on the mic. Kama kawaida wapenzi ambao mnazidi kufuatilia kazi za Nicko TV. Right now we are coming with another news kama kawaida inayozungumzia msanii Big Fizzo. Kama kawaida mnazidi kufuatilia Nicko TV. Wow, you got it. Leta twende basi kazi. How's it? Inakwaje? Mambo ndo hivyo. I say Big Fizzo ni msanii mkongwe ambaye anazidi kujifanyia kazi zake nzuri sana kwenye industry nzima mziki bugu flavor. Right now jamaa kaweza kupata na a very big opportunity ya kuweza kwenda kucheza kwenye movie fulani inaitwa Alive to Regret. Movie ambayo atakuja kukutana na mastaa kibao kama Akon, Shida pamoja na mkongwe ambaye tunazidi kumkubali kwenye mziki wa kirumba tunasema Congolese music kama kwa ida anaitwa Awilo Pamoja. Paka saizi hatujajua labda Fizzo ataweza kuact kwenye scene gani ama ataweza kucheza kama mchezaji gani, but news ambayo tulishazoea kuzipata na interviews ambayo Fizzo aliweza kuzifanya ni kwa Fizzo aliweza kupata nafasi kubwa kuweza kucheza kwenye hii move ya Alive to Regret ambayo ni movie ambayo itakuja kukutanisha wastaa kibao sana ambao tuweza kushakupata kuweza kuwafahamia ni Shida, Akon pamoja na Awilo Pamoja. Fizzo anaonekana akiwa anafanya squeeze, anaonekana akiwa kwenye sehemu za gym sana akiweza kufua mwili akiweza kusujii, labda unajua hizo movie za kizungu unaweza kuwa umepewa na scene afu akwambie inabidi uonekane kama weni ni bonge fulani au labda wewe ni bouncer fulani. We don't know, labda ni vitu ambavyo aliweza kuomba Big Fizzo kama msanii ambaye ataweza kucheza kwenye hiyo movie. Maybe ndio vitu ambavyo alimuomba aweze kuongezea mwili, aweze kuingia gym, hatujui. Lakini kitu ambacho tunakijua ni kwamba Fizzo anaenda kurepresent nchi ya Burundi. This is a good opportunity kwa Mrundi yoyote yule sehemu ambayo pale alipo, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kumfanya msanii wa Burundi, kienda kumfanya mtu wa Burundi kufahamika kwa international zaidi. Labda wasanii wa Burundi wanazidi kufanya kazi nzuri sana, ma actor wa Burundi wanazidi kufanya kazi nzuri sana. Hichi ni kitu kimoja ambacho hatuwezi kukipusha ama hatuwezi kukiacha kikaenda chenyewe bila kuweza kupata support. Inabidi tuweze kutoa support kubwa sana kwenye muziki wa Burundi, kwenye mchango mkubwa wa Big Fizzo kwenda kupata nafasi kubwa sana ya kuweza kuact kwenye hii movie Alive to Regret. Let's wait and see ni kipi ambacho kitakuja kutokea kwenye movie yenyewe. Watu wengi wanaanza kujiuliza maswali tofauti, nasema this is a good opportunity kwa Big Fizzo ya kuweza kutoboa na kuweza kutoka kiinternational zaidi. Labda kuja kukutana nao mastaa wenzake, anaweza kupata nafasi kubwa kuweza kufanya nao collab. Hatujajua, lakini acha tuikae tusubirie tujue labda Big Fizzo ana fikra gani, anafanya kitu gani ambacho anachokifikiria kwa sasa, kwa sababu si mtoto mdogo ambao unataweza kumwambia fanye hichi. Yeye mwenyewe ana fikra zake ambazo ziliweza kumpatia nafasi kubwa sana kama hii. Hatujui ni nani ambao aliweza kumpatia na nafasi kubwa kama hii Big Fizzo kwenda kucheza. Hatujajua labda ni mtu gani aliweza kuweza kumwambia na nafasi, au labda tujajua labda ni kazi. Lakini pia tuweze kuwakumbusha kwamba ni msanii wa Burundi anazidi kufanya vizuri sana. Labda ameziona kazi zake. Pia sio movie ya kwanza ambayo aliweza kucheza, kuna nyingine movie aliweza kucheza pamoja na wengine wa star wenzake, ilikuwa ni mini series. Hadi kwa sasa bado inafanya vizuri, ni trend kwenye mitandao ya kijamii ya Burundi pia na East Africa. I say nipeza kuwaambia watu wote wa Burundi ambao tupo, ambao tunafuatilia kazi ya Burundi, tuweza kupatana support kubwa sana kupitia hii kazi ya Big Fizzo. Ni movie itakuja kwa jina Alive to Be Great. Yani mwenye unasikia title nzuri inakuja kwenye Alive to Be Great, yani maisha ya kujutia. Hatujui sasa kama itakuwaje. Kitu ambacho wewe hujajua, mimi sijajua, ni kwamba Big Fizzo anaenda kuact kama mchezaji gani kwenye hiyo movie. Hatujajua anaenda kucheza scene ngapi, lakini kitu ambacho tunakijua ni kwamba Big Fizzo anaenda kupewa nafasi kubwa sana kuweza kukutana na mastaa ma international stars ambao kama Akon na Shida na Awilo Pamoja ni mastaa makubwa sana. Tutegemea labda kinyume na hii movie tukatokea basi na collab fulani. Hilo ni kama wazo langu, ambayo wewe ambao una mchango mkubwa wa kuweza kuchangia, dondosha comment yako chini hapo chini.
pia uweze kuweka like, pia na kuweza kushare. Bado hujafanya subscribe, fanya subscribe kwenye channel nzima ya Nicko TV kuweza kujipatia na habari nzuri tena ambazo zinakuja na uhakika fulani kwenye Nicko TV. It was Bendrick on the mic, kama kawaida nazidi kuja msumari wa nguvu, msumari wa chuma, tusiwezi kuweza kuwasahau watu wote ambao mnazidi kusupport kazi ya Nicko TV. Let me shout big up kwa all fans wa Nicko TV. Thank you.